Let's say before fame, it was more private kiasi, but saizi sana nimeanza kila mtu ananigotea, which iko tu sawa pia. Okay, are they treating you well, ama? Eh, so far mimi hakuna mtu nimepatana naye mwenye ananitreat vibaya except kwa comment section. Kuna comment section wengine wananikamia na beef zenye yazidai bana. Somebody is just mad at me out of nowhere, man. Mimi na post content yangu hapo hivyo doing my own thing. Mtashaniambia, "Oh bro, you were supposed to die instead of the real Pop Smoke." So you get like it's something that why you bring hate to me, man? I don't know you. No, no. Nishaenda kwa studio ama? Nishafanya hii music eh? Eh, nishajaribu. Nishaingia kwa studio. Like one time ni nani kajaribu hapo nikapiga ka freestyle moja mbili ziko doba mbili do moja bado iko kwa studio. But nisha post moja kwa YouTube. Unaweza tupigia at least watu wajue. Yeah, nisha kupigia, naweza piga like chorus yake hapo hivyo. Okay. Inaitwaga hiyo doba inaitwa Ninja. Ninja by Kenyan Pop Smoke and Dave Cortez. So it goes like Ninja, Ninja, cock up again, machine gun. Came up on the block, now you know me. It's Cortez and Laura, now you're moving. Ninja, Ninja, cock up again, machine gun. Came up on the dust, now you know me. It's Cortez and Laura, now you're moving. Achi, call to my haters, ring ring. Man, how you been? I'm trending. Slide to my DM and praise me. Trust us, ghost can make it. Came up, you have to like this. Hi guys, naitwa Shi and this is my first time kukua kwa PDM Digital Media. Na tuko na msanii wetu hapa anayefanana na Pop Smoke pale Marekani. Tunataka tujue Kenya anafanyanga, jina yake. Tuambie unaitwa nani? Mimi naitwa Laro. Unafanya kazi gani? Nafanya tu kazi kaya yako bado kwa social media tu hapo moja mbili ama YouTuber. Okay, Pop Smoke angekuwa hai sasa hivi, ungependa kupatana naye ama? Eh hey, bana vibaya sana cause I'm a great fan of him lazima. Okay, ungemwambia nini ama ungemuuliza nini ama request? So obviously it's impossible, obviously tungepatana. Though ningepatana naye. Mimi sijui it would be ingekuwa tu normal, normal tu ningekuwa naye chill tu kiasi hivyo like bonge tu kiasi talking to the legend na vitu kama hizo. Okay, unajua ngoma zake ama? Eh hey, najua ngoma zake kadhaa. Nimsikiza, sina kwambia ama fan. Okay, ulijua mwaka gani unafanana na Pop Smoke? Sikumbuki which year specifically, lakini nilianza kuambiwa nikiwa high school. Nono ile ma sasa ndevu zilianza kumeamea hivi na sasa nikaanza kuchapiwa, eh hey, bro manze kiplani mwanza unafanana na jamaa mwingine hapa hivi msanii. Basi najua bado nilikuwa in denial. Sasa kwa naitikia naomba eh hey, nyi mko jaba na vitu kama hizo, so nimechorea chorea tu, but nilianza kuambiwa nikiwa high school form 2. Okay, na unajifeel aje venye watu wanakuambia unafanana Pop Smoke? Kusema tu kweli it's not that fun. Okay, I get the attention with that, but like inside it's not that fun because Jama is a dead guy. Alafu pia kiplani people are ni kama nachukua identity of a dead person. No. So it's not that fun either way, but I just like to work on it, no? Nichukue. The attention is going and I want attention too, so I just like to take it. But it's not that fun either way. Okay, je kufanana na Pop Smoke inakufaaje kazini? Like venye unafanya. Sasa mimi nakwambia mimi ni YouTuber. So obviously nafanya engagement zangu za social media zinaingia na fiti, IG, TikTok hapo hivyo. Guys wameanza kunifollow, my fans. I've gained new, nimepata new fans kwa hii story ya Pop Smoke, imenipea more fans. Kama hiyo. Ina increase my influence. Okay, that's nice. Before fame, life ilikuwa aje huko nje? Before fame, acha niite tu. Sijika ni fame kweli. Mimi ni famous. Sindio? I'm not that famous. You are. Wallahi. Okay, so anyway, I don't see much difference except saizi. Saizi to many people like tuko familiar with many people, no? Like mtu anakuja, "Hey, niache bro." No, so since we take too much break, kama utaki kuona kuonekana rude, itabidi umeact like you know, "Hey bro, hi, how you doing man?" Sasa najifanya like, "Hey, tunajuana." Say, "Hi man, eh, niko poa. Upi uko poa? Hey, last time we met, nakutamba hiyo tu." We just act like mnajuana. So, let's say before fame, it was more private kiasi, but saizi sana nimeanza kila mtu ananigotea, which iko tu sawa pia. Okay, are they treating you well, ama? Eh, so far mimi hakuna mtu nimepatana naye mwenye ananitreat vibaya except kwa comment section. Kuna comment section wengine wananikamia na beef zenye yazidai bana. Somebody is just mad at me out of nowhere, man. Mimi na post content yangu hapo hivyo doing my own thing. Mtashaniambia, "Oh bro, you were supposed to die instead of the real Pop Smoke." So you get like it's something that why you bring hate to me, man? I don't know you. No, no. It's good to you. Mbona nilete hate hivyo? Okay, unaweza tuchezea ngoma moja ya Pop Smoke yenye unajua?
moja kuna ile inaitwa foreigner sina zaga like she like puppy adoy I'm like baby I know foreigner ukienda kusikiza you will get it moja unajua jamaa okay we look like ni unajua sauti yangu isifikie yake jamaa alikuwa na base nadhani imekaa kwa nyungu ama kitu kama hiyo hii kitu imerudi ni tena hii wave ya kwamba unafanya pop smoke unaweza itumia aje hii wave ikirudi mimi sijui kama itarudi but vile ilirudi vile ilikuja hiyo first time hey bro linipiga na pressure man cause people like unajua before hiyo kitu ya pop smoke itokee nilikuwa laro and I was doing like a content there which ilikuwa na grow na pole pole tu I'm doing skit writing na vitu kama hizo asa after what I'm doing pop smoke kisha kaanza kuni increase ya hey bro kitu ni pressure mingi sana is it something you can take pride in ya kufanana na mtu juu watu wengi huko nje people think nikifanana na Raila pengine nitaomoka pengine nitakuwa na nini na favors wewe kukuwa unafanana na mtu fulani hiyo kitu unaona kama unajivunia ama I would not take pride in it bro I look like Pop Smoke but everybody expect me not to be Pop Smoke I'm not Pop Smoke man it's Kenya that's in America yeah man like I love it and it's like living in somebody else's name unaona kwa seriously bro hadi sasa ikabidi TikTok yangu na ndio Kenyan Pop Smoke ndio kuna music industry like kumekuwa na pengine watu wanataka kukuficha in collaborations unajua like kumekuwa na watu wanajaribu kuforce ni music in you or hip hop in you the crazy part I'm actually a rapper lakini Loki yeye na koga hidden talent yangu like sahi like in 2 years time unajiona kama utakuwa wapi now hata ku forget na mambo ya Pop Smoke like wewe mwenyewe mimi simini kwamba mimi ni YouTuber. Mimi niko nataka like maybe in 2 years time bro nikuwe na brand. Yaani mtu akisikia Alaro, unajua the same ukisikia Oga Obina ama usikie nani Munga Eve, wewe akili yako inapiga YouTube, si ndio? Ama usikie Mr Beast. Nasikia sasa mimi niko nataka by the coming years bro mtu akisikia jina Alaro YouTuber mwingine mbigi sana nataka tu nikuwe. Niko na interest in filming. Unaona? Yeah. So I want to build a brand in film industry unaona. Yeah. Okay. So like sai ani sorry mwisho nitakuuliza na unisamehe. Okay. Like hapa mtaani unapataga our girls. Kuna mtu nimetoka kuhoji sai anafanya social experiment. Ameniambia our girls wa Kenya wako weak sana, especially kama umebuild jina ama kama uko na material things uko poa kimfuko, uko na daipoa. Like sai hapa mtaani ushapata hiyo challenge ya pengine girls are interested na kuona especially girls who are into hip hop now wameona una cup of smoke do you find like hiyo kitu ya girls are interested in you sana like ni kuuliza na to be asking for the hey, boys no you know I know ooh me I don't know cuz obviously I look good man mimi najua na kafit so my attention imekuwa nikipata even before the Pop Smoke thing came up lakini I'd say that after the fame ya Pop Smoke hiyo the ground has been much softer same way ground ya pangumu sana saizi unaweza sema hi anakuangalia mara moja mbili asema bwana nje muona mahali sasa anakupea chance ya kufight unaona but ile kitambo unajua things are not that easy so to answer your question yeah Kenyan okay. Girls are like that when you get a name you have a chance hiyo kitu wakati risaba sana mzazi yeye alikuulizaje like eh kijana wangu nimekuwa na pahali fulani mzazi mlihave atokana na mzazi mimi mwangu aliona Nairobi gossip bana wadango wanauliza wewe usi ni wewe unaonekana huko hivi Nairobi gossip jaribu kumweleza ni Pop Smoke yes alikuwa anajuaga nile alikuwa lakini alikuwa anasema ni mnafanana kidogo tu mimi hataki kuitikia sana kidogo tu but aliona Nairobi gossip alafu nakuja kaona kwa Dr. Fuene kesho kidana mamua kuonekana kwa TV ni sawa basi okay I wish you were nataka nikupatie hii mic nitachukua namba yako we can work on something hata mimi niko into nini ni film na media yeah. Then akanikupatie hii mic waambie wase unajiita aje juu I stack hii interview iko ni more about me nataka kuwe more about you sasa okay oh sina wapi najiita nianze na Instagram yo what up guys Instagram yangu naitwa Alaro Media that's Instagram and YouTube alafu TikTok nimeandika hapo hivyo Alaro Kenyan Pop Smoke Sawa, nice one. Have good luck, manze. Have a nice one. Pa.